tuli ku live stream mbole nyo kwanga mtu gobelera nze waso Emmanuel tusinzira Kampala Uganda kubanga tuluziganya nyina mahadi mtabisa ko nesali nasi kubali wano kubanga tufusa ko bino kupanga omanya mchala si mchala msuza mchala Hamza sebu nyama nikidwanga remana makola terete yagenze na tu kulira na tu kulira ko prefer yuki adasa celebrating miaka 2 muenda yaji celebrating ga 2 munya akuze akuze kati de na tu gamba nti akade kana ka pandemic ali silent kubanga akakozesa kuiga mwami we kumuyongera musoma kumulagala afune bila then na tu gamba ali ali bakwesa kuandika nyimba na ye poi ndio aso teka ke bidozi ya dokta amsa sebu nya ya mayamba ko kuandika chi nimebuza what is the product dokta amsa jaga ni furumia luacha watu kusaidia ngambo za babula wangu mnafu ana kati my music bavuka nyaba bagalo kuimba bado kwa nisingi basingo bila watu yeah so chifu mimi bi ndako limba nifuka hicho wenja huko na bila master blaster boka print dollar simteka mkiasi buli kusono lio vao ni mama vuka na bagalo kuimba bayimba niyo bano ni after 10 years inga bagaga ni cha ojeva na wano Baitirif ni wanu wanu ya yago bero. Mtege nageza ko dakidanti kiganyi. Kalibala omuntu aganda so kwandikira omuntu oluyimba nga simu yimbi. Kirezingane ala mu bantu bonna. Because the food kibageza ko bageza anti nchi. Nzibu. Tenzibu. Necho kubanga muandikira. Ki aga kwandika nyimba chi. Because imanyi bwandika oluyimba. Wani osinga mu environment movera. Tujanga kubasawa. Oh, that's why bara pasbolo mwera jasi ngobasula. Nabako pa America. Mika bayimba kusete kuba bagaga. Goyimba ku Bugatti tuni ade pichi pichi ya boda boda jovuga. Watch tegiye. Umusubizo kwa Bugatti. So that's why mu Uganda abo imba ku bantu mu Uganda, imba kuba politician izi. Kuba biba serene. Love. Mamiko imba ko kubazanya ba basketball, American football. Kati chi dota cha gendo kuandika ko. Kwa zigambi wane ku environment be ku etoro. Kati kuandika ku COVID. So sika mtaswa kuandika luyimba. So ba ina talent ngatajimanyi. Mtusa chikiza ati magoye wandika kayimba kafufano, ayindaleke ya yimba. Magoye kawandika liko fighting aina java. Na wandiko, very beautiful song, mtayelo ya yimba, magoye luwa wandika. Titidu yu mela liumusu ubilamu. So wamuzo kwa nifuru imba chiso voka, niye wadenti, dokita, sikatibu wako studio type weyo, nitaswa kukula chiko nechikula chiko. Nechivamu, nienga ati can be possible. Nienga lema, kutuma nyimba tuwa gala. Tadia kari ya ye noji watu najikuwa samuza mua ndikile nyimba. Ejo tumwega ili tushamweta kwa industry. E mabega kao yalinga Kenzo gateka munyo mkono mu nyimba za Rema. And it's evident. Rema chai namuka linti omwami ona nakola Kenzo yali yakola. Of course kati okutuko muga anti mpandikire nyimba. Rema ino kuengejinga bawe buli chako. Waya ya mte kama chiti mwakola chi. Yeah. Mwali, mwutala mwali, mwasile mbubu ya funa. Mwena Rema ya kola chi. Yeah, so buli chakola ino kubanga mwengejinga. Na hee, kuchoku kuandika music. Buli omuze ndoza so kuandika music. Imu osobola, ni mahadi osobola. Osobola. Umanyi music. Ebeda idea. Ntuso kela ima nuandika sentence satu. Nenuwe ino uru yima. Obo ntegele. Katirema muyimi. Hamza so muwa idea ndi. So kuima kuchino. No imba kuchino ni chino ni chino. Uwani mkula chino ni chino. Kuende kaunga kafu. Which tagged. Ndi asolo kwa just singa mwa idea. Nina na teka mwa bala ni mwa mwa bidungo bichini. Kwa siya gendo kuproducing, siya gendo kula chino. Kudu imba. Yeah. So asolo muwa idea, asolo muwa chigambo, asolo muwa chi. So nga umanyi ndi, this is a new life. Wakati wale mani Hamza, I know mwenge jinga mbulichi. Mwaza kuwanga time wandi kengwa ya dene chigamu. Nga just bali mu... Mbozi za hawe. Mbozi za hawe. Na inga echa mazima, chechoku banti asolomua idea. Asolomua title yoru imba. Asolomua kuchaa imba kuwa. Asolomua kula chi. Ewa tunga mbeda wa mu. Ideas so kuitingana. So gama ya mani, otokubia chikalu kubia chikalu. Mba mga seko. Ati chito jite chitele zi. Mba mga seko. Okay. So ne music, omutu asolomutu nulida boti. Music is a great moment. Umutoso mtu nila vote. Mula msajia radio. Uwe EFA. Ya wani kama kubilishi mwati mwini. Yenga solo kubila wati. Anti mibatono. Shiteke ya. Anti chegama. Idea liye solo kula chi. Ndurema solo kutu nila vote hamuza. Na wako limba lwa kula chi. Na muandika. Na muandika. So nti. Sijia gama nti writer. Antubagi na muandiki na njime ziri yao. Na ye. Chinoze nchitute kulevo nti ya kubila nti benge jinga. Babila wamu. Atuwenyo chama nti music. Hamuza simu imbi. Hata hizo kubangida si songwriter, si producer. Nijia si okubele wamu, mu sharinga,
Kenzo nga we are guiding nga Rema and kula chino chuchu. Echenja ulo ntolimu yimbi. Ono simu chuchu. Nende jamu nga matiimba kuchino. Taina na verse jamu wade wade chorus. Okay. Nenga mwade idea. Tiimba kuchino. Tuimba kuchino. Chuchu chuchu kwa nga mwiyambie. Yana mwiko gona izi ngantu ya kula chini. Yeah. Ya bako ni chante kako. Okay. Tuliku lifestyle nga buli jo. Ochu waka njizanta teka guni mugundi ya mune. No. Asoma nika hizi mune inga. Waka kula commercial music. Ima mtu wa gidi. Ajijemu indaza. Yes. I don't think I'm going to copy that. I'm going to copy that. I'm going to copy that. I'm going to copy that.